ukawa uwezi kutembea vizuri. Hebu niambie, nikusikia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi Kanisa, mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Najua mimi kushuhudia kwa leo ni kama siku ya pili au ya tatu. Nimewahi kushuhudia hapa na siku tatu tu. Sasa utashangaa nilikuwa nashuhudia nini wakati nacheshemea. Mimi nimepata stroke toka mwaka 2006 tarehe 23 nafikiri, au sijui kwa sababu nilikuwa nimezirai kuingia mwaka 2005 kuingia 2006. Kwa na miaka 10 sasa ugonjwa stroke. Lakini tatizo moja nimeshuhudia hapa baada ya siku tatu. Kwa sababu nilipokuja zamani, yani nisema hivi, nashuhudia lakini ni mtu ambaye nimeshachoka sana. Sasa nilikuja kushuhudia kwa sababu niona kitu kimoja, nilipokuja hapa nipata amani ya ajabu sana. Hicho ndio amani ya ajabu. Nikashuhudia kwamba jamani, mimi toka nimekuja hapa siku ya tatu leo, naona na amani ya ajabu. Nimeona tena leo nije baba anafikiri kuepo kana shuhudia ndio wewe. Nikwambia. Alafu hivi mpaka nao shuhudia siku ya leo, nafikiri kunawezekana mwezi na mali na karibu nafikisha mwezi au namalizia mwezi. Maana nimekuja mwishoni kati ya tarehe 25 kasoro kidogo mwezi wa 12 mwaka jana kuingia mwezi wa kwanza huu. Kwa hiyo nafikiri na karibia mwezi. Sasa cha ajabu, ninapotembea hivi wewe utanionea huruma kwamba mimi nimepooza, nimeparalyze na chechemea. Lakini mimi nina matatizo mengi ambayo yananisumbua. Ina maana toka nimekuwa mgonjwa huu huwa najikuna mgongoni pana wa mabega, mkono wangu wa fiki. Lakini naona jambo la kawaida tu. Ina maana anapoenda kulala anachukua kitana na anacho kitandani. Ili usikie tu unakuna. Nakuna tu kwa sababu mkono unasikia haya. Yaani imekuwa ni mazoea, tunaona kitu cha kawaida. Sasa au nimekuwa na maumivu mwili wangu. Yaani maumivu yasiyopona. Hayo tukiongea na wewe na mtu wa kawaida naye chechemea na kuoza. Hiyo anaona. Lakini yale maumivu yangu nayasikia hayo, mpaka nikwambie na kuwa sisemi. Hiyo ni siri yangu. Haleluya. Lakini toka nimekuja hapa maumivu hayo kwa kweli siyasikii. Kule kujikuna kwa kweli, wapenda ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi nikaenda bafuni kukoga, nikirudi ile tano nayokoga mtaji natumia hiyo, najisugua mwili mzima. Nawashwa mwili mzima, acha hii ya kujikuna usiku. Unawashwa mwili mzima, yaani mtajikuna mwisho, naenda kukutana, naanza kujisugua. Unaenda ukutano unajisugua, maana chukua neti mbake neti na vitu vigumu vigumu, mimi najisugua hapo. Mwisho naona hata macho yamekuwa mekundu, maana najikuna, najikuna na yeye hivyo hivyo, hata hizo sehemu nyingine ambazo najua najikuna. Watumishi wa kweli. Sasa hizo sehemu zingine nako kwenye jikuna. Sasa namuuliza mpango, haya maji mnayochota maji gani? Haya maji wewe jikune wewe, sisi mbona hajikuni? Sasa ikawa nimeshazoea, maanake sasa kitu kisiyo na zoea siyo zoea. Lakini baada ya maombi yameisha hayo ya kujikuna. Sasa nilichoshangaa kule kujikuna mgongoni kwa kitana, nimesahau kujikuna maji nikioga, nilikuwa nasema maji ana yanawasha nikikuna. Sijasikia tena na huu nao tunasikia. Karibu na malizia mwezi sasa. Ni mambo makubwa ya ajabu, jamaa sema tushukuru Mungu kwa kila jambo na maumivu sisiki. Sasa ninapotembea mimi naona huruma kuhusu huku kuchechemea. Baba sasa niambia huku kutakwisha, kutakwisha kwa sababu hata ninapotembea maana baadhi zimeanza kupata sasa. Oh, haleluya, mshangilie Mungu. Hebu mpigieni makofi. Na sasa anazo balance. Yaani anachomshukuru anazo nini? Balance. Sema na balance. Tembea. Ulikuwa unatembea. Unamwona alikuwa anatembea. Hebu licha ya kutembea hivi, lakini alikuwa na matatizo haya ya kujikuna muda mrefu. Lakini baada ya maombi matatizo yote yamekwisha. Miaka yote 10. Miaka 10. Miaka 10 mimi najikuna, ndo naanza kitu ya kawaida nimeshazoea. Na sijui ni nini. Bwana, sikia maji kumbe sio maji.
Haleluya. Mpigieni Yesu makofi. Lingine la mwisho, sio la mwisho kwa kushuhudia, maana nimeingia muda mchache. Kwanza usiba mgeni kusimama hapa, muda anayosimama alikuwa siwezi, nilipofika hapa. Ulikuwa uwezi. Siwezi kukaa zaidi ya nusu saa au dakika 20. Lakini mpaka sasa nimesimama, sisikii miguu kuuma wala kutoka jasho. Maana ingetoka jasho mwili mzima na miguu kuuma sana. Hebu mpigie Yesu makofi na kuwa. Enenda kwa amani na Mungu akubariki. Mungu akamilishe muujiza huu na ukawe huru kweli kweli kutoka leo. Katika jina la Yesu watasema amina.